So, next weekend, to the shop. Shopping will be fine last year. Time go a Ziko, Mofte Isha, Sina, anything. You, Sijali, my finger. I know you are the best. And that's why I love you so much. You want to get married? Atilewa, Abba, Sina, Poleza, Sina, Te, Baye, Te, Yadi, Nisimba. Hello. Hey, Wangoi. Uko happy? Sidi kuambia bwana yako na kuangana manzi mwingine uko happy? Ako kwa club. Eh. Hey. Ako kwa club. Ukaa kahuruko. Eh, hey, kahuruko. Eh, hey. Sina kuambia kana usikia. Hii ya kahuruko. Kuja. Harakisha. Ni sawa. Leo siku. Ataenda kwa mwini. But the king of human is so himself that they are coming and going to go. So people can see. I'm going to go to the house.
Hadi kumalize. Eh. Leo niamua kwa jina. Eh. Mama bibi di loan. Watoto loan. Leo leo lazima. Mama yako loan. Lakini Thank you.
kwa shuo ni chesei. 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 Kwa shuo